tena. Siara ambayo tunadai mabadiliko yake haiwezekani kwa wangu. Leo anacheza Simba na Yanga, alafu refa awe Haji Manara. Hiyo mechi itakuwaje? Yaani mtu akichezewa faulu katikati, Haji anatenga penalty. Uongo kweli? Au anacheza Simba, nimemwona hapo shewa Yanga. Simba na Yanga anacheza hapo, Ahmed Ally ashike kibendera. Inawezekana? Mtakubali nini? Ndio maana hata Yanga wameona kuna mchezo wamepiga no reform na wao. Uongo kweli? Yanga wamesema no reform, no election. Sasa sisi tunaendaje kwenye mechi ambayo Omar Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, ni mjumbe kwenye hiyo neki? Tunatendewa haki je? Alafu kuna wenzetu eti wamehongwa wakisema sisi tunaogopa uchaguzi, wakina Heche wamechukua chama wanataka kukimbia uchaguzi. Mimi nimekuwa diwani, niko mwanafunzi wa chuo kikuu, nimekuwa mbunge, mimi najua utamu wa ubunge. Mshahara milioni 12, mimi nakimbia uchaguzi. Na mimi jimbo langu lile Chadema ni kama dini, yani kama vile unavyoenda kanisani msikitini kila Ijumaa. Yaani sisi pale 2014 tuna vijiji 88. Chadema tumepata 66, CCM wamepata 22. Vitongoji 500, Chadema 380, CCM 120. Tukaenda 2015. Tunakata 16, Chadema tunakata 26, Chadema 16, CCM 10 na mbunge tukawagonga. Sasa hilo jimbo mimi nakimbia jeshi wangu. Alafu mimi ndio huyu mnayenijua. Nakimbia mimi? Yaani nakimbia nani? Magufuli mwenyewe mimi amenipigia kifua, nikamwambia mzee, njoo taratibu, mimi mbunge hapa nisikilize. Iko kwenye YouTube. Sasa mimi nimkimbie nani? Tunachotaka ni uchaguzi huru. Na Rais Samia kila sehemu ameweka mabango yake. Nani kama mama na upige kikozi mvua kama hii, wana sisi wanaweza kusema tunamshukuru mama ametuletea mvua. Uongo kweli? Mtu akipiga chafya ya mama, si ndio? Sasa naogopa nini? Sisi tunachodai, mama tunakubalika, si hatukudai, si una nguvu. Tunachotaka weka mechi huru. Asimame Lissu hapa na wewe usimame hapa, ipigwe dakika 90 wananchi wa Hamoi. Hicho tunachotaka. Sema baba. Haiwezekani wazee wangu. Nataka niwaambie ukweli. Haiwezekani nchi hii ikabadilika chini ya watu hao. Nchi hii inarudi nyuma zaidi. Ukizungumza na wazee waliokuwepo miaka ya nyuma, watakwambia kila kitu kinaharibika. Inakuaje? Tanga ilipaswa kuwa mji wa bandari na viwanda. Kwa nini Mwalimu aliweka hapa viwanda? Kwa nini Mwalimu alileta viwanda Tanga? Kwa sababu ni karibu na usafirishaji. China imeendelea, baada ya wao kupeleka miji ya baharini ndipo wakaenda kujenga viwanda. Ndio maana malighafi zinatolewa China kwa wingi kwenda duniani, kwa sababu mji wa Guangzhou uko karibu na bahari. Miji yote ya Shanghai karibu na bahari. Ndio uchumi unavyojengwa. Tanga ilipaswa kuwa mji kama Guangzhou au kama Dubai au mji kama miji yote ya bahari ambayo ina viwanda vikubwa. Leo hapa tuna viongozi wa serikali, mzee wangu. Zamani Tanga ilijulikana kwa mkonge. Uongo kweli? Najua kazi ya mkonge. Magunia yote tunayobebea mizigo yanatengenezwa kwa nyuzi ya mkonge. Uongo kweli? Magari tunayokaa ya kifahari hayo, ukiona gari la kifahari sana lina viti vya leather, ndani yake kuna mkonge, fiber. Tunaelewana vizuri? Ndio. Mkonge unatumika kutengeneza magari kama Marco Polo, Mercedes Benz, magari yote ya kifahari, viti vyake vimetengenezwa kwa mkonge. Mkonge unatumika kutengeneza viti vya leather vya majumbani. Leo mkonge wa Tanga umekufa. Nchi hii Mwalimu alijenga viwanda vya mkonge hapa. Mkitengeneza magunia hapa, mnawauzia wenzetu wa Mtwara wanaolima korosho, mnawauzia wanaobeba viazi, mnawauzia wanaobeba kila kitu kinabebwa kwenye magunia. Uongo kweli? Leo mkonge umeuawa. Tanzania inaagiza magunia kwa mwaka jana peke yake tunaagiza magunia ya kubebea
korosho, magunia ya kubebea viazi, magunia ya kubebea sijui kila kitu mnachoona kimebebwa kwenye magunia. Tumeagiza kutoka India magunia ya bilioni 74. 74 bilioni tunaagiza magunia kutoka nje. Maana yake ni nini? Maana yake leo kama mkonge ungekuwa umeendelezwa, kuna viwanda vya magunia hapa, maana yake hizo fedha badala ya kwenda nje ya nchi zingeingia hapa Tanga kwa wakulima, zingeingia kwenye kiwanda kingekuwa hapa, kingekuajiri wewe shehe. Pesa ingetoka kwa mkulima wa korosho kule Mtwara ikaingia kiwandani, kiwanda kikakulipa mshahara. Wao ukipata mshahara unajenga, unamlipa kijana fundi hapa. Huyu kijana akipata pesa ananunua kitanda kwa fundi seremala. Fundi seremala anamwagiza bodaboda amletee ubao mwingine. Bodaboda anapata pesa ananunua simenti kwa mtu anayeuza simenti. Pesa inazunguka mgodi wetu. Leo inatoka hapa hiyo pesa inakwenda China kuagiza magunia na India. Tuna viongozi hapa? Kuna akili serikalini hapa? Alafu wanasema kwamba kuna tatizo la ajira. Hakuna tatizo la ajira nchi hii. Tatizo lililopo ni la uongozi unaotengeneza umaskini. Sisi tuna mbinu za kubadilisha nchi. Tuna uwezo. Naishi maisha mabaya katikati ya utajiri. Omar anasema kwenye wimbo wake wa Rat Race, in abundance of water a fool is thirsty. Ni mjinga peke yake anakuwa na kiu katikati ya wingi wa maji. Tanzania wajinga tumekuwa maskini katikati ya utajiri. Inakuaje nchi pekee yenye Tanzanite duniani, alafu nchi inayouza Tanzanite kwa wingi kuliko zote ni India? Inawezekanaje hicho kitu? Si kama mnanielewa? Yaani tuna nchi ambayo ndio pekee inayotoa Tanzanite, lakini nchi inayouza Tanzanite kwa wingi ni India. Watoto wenu wanakwenda kwenye madarasa hayo, wanafundishwa mama yake Juma anapika ugali, Juma anacheza mpira, baba yake Juma ameenda sokoni. Maswali, mama yake Juma alikuwa anapika nini? A, ugali. B, wali. C, maharage. Akiweka ugali A, tiki. Juma alikuwa anacheza nini? Kombolera, mpira. Akiweka mpira, tiki. Baba yake alienda sokoni, tiki. Watoto wenu wanafundishwa panzi ya miguu matope. Wahindi wanafundisha watoto wao namna ya kuchukua Tanzania ya wajinga waondoke nayo. Tutabadilisha hiyo elimu. Tunahitaji kubadilisha mfumo wa elimu. Uwe mfumo ambao utafundisha watu wetu critical thinking. Uwe mfumo utakaofundisha watoto wenu namna ya kumiliki rasilimali za nchi yetu, namna ya kutumia ardhi yetu kujiendeleza. Ni nchi gani mpaka leo tunasoma kilimo cha mpunga, si Jamaika, si nini, wakati sisi wenyewe tunaweza kulima mwea, tunaweza kulima mbarali? Kwa nini tusifundishe watoto wetu namna ya kulima mpunga wetu hapa? Tunaagiza ngano kutoka nje ya nchi ya bilioni 571 kuleta nchi. Nilikuwa Lindi na Mtwara. Unakuta eti unaingia kwenye duka Lindi wanalima minazi kwa wingi, si hata hapa Tanga. Lakini unaenda kwenye duka unanunua kale kanazi, ukikasoma ingredients zake Azam ameagiza kutoka Malaysia. Hivi mnanielewa vizuri? Kama tuna serikali inayojali, ingeempower watu wake walime, na inamwambia Azam hakuna kuagiza ingredient kutoka Malaysia, nunua kwa wakulima wetu. Mwalimu alijenga hapa viwanda na akaweka mashamba ya kilimo cha mpunga cha ngano hapo Basoto hapo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba nchi haiwezi kuendelea bila kuwa na basic industry. Sasa fikiria, tulikuwa na viwanda kama vya Kibo Matches vya kutengeneza viberiti, vimekufa. Leo tunaagiza kiberiti bilioni 30 kutoka nje ya nchi kwa mwaka. Kiberiti. Yani leo Kenya kitufungia kiberiti, hatuna cha kuashia. Tunaanza kupekecha moto kama zama za mawe za kale. Tunaisha. Tunaagiza kiberiti cha kasuku kutoka Kenya. Unatengenezaje ajira kwa watu wako? Mimi nimezaliwa, Mwalimu Nyerere amejenga viwanda vya General Tyres vya Tairi Arusha. Tairi babangu alikuwa na Land Rover, tunanunua tairi ya General Tyres. Maana yake ni kwamba
pesa inatoka Tarime inaingia Arusha, inaajiri mtoto wa Arusha, akipata pesa anajenga, fundi wa Arusha anapata pesa. Leo tuna bajaji na bodaboda kila kitongoji. Unaenda Bungu kuna bodaboda, unaenda kwetu Kemakolele kuna bodaboda, unaenda Mbarali kuna bodaboda. Tairi kiisha ya bodaboda Mbarali Chunya, pesa inatoka Chunya inakwenda India, inakwenda Guangzhou China kufuata tairi. Nyie mtapata lini pesa? Mko mtaani, mama yenu anawapa hela za goli la mama na mnabishana. Sisi tumeshinda goli kubwa zaidi la mama. Kana kwamba itakuitia hapo. Merogo nye. Sio bure. Mwenge. Kipigo na niki tu. Kila kitu mama. Yaani sasa hivi kuna matangazo ya huyu mama kuliko matangazo ya biashara. Nchi gani? Yaani matangazo ya mama, sura za huyu mama ni kila sehemu. Nchi imechanganyikiwa. Badala ya nchi itangaze uchumi, namna ya kutoa watu wake kwenye umaskini, inamtangaza rais. Tunakula sura ya rais sisi. Watu wanahitaji kazi, watu wanahitaji uchumi. Unaenda Kenya, kila sehemu unakuta tangazo la kiwanda, tangazo la biashara, tangazo la kuanzisha ajira kwa watu. Sio matangazo ya rais. Rais, we know you. Matangazo yako yanatufaa nini? Watu wanakufa hospitali, hakuna madawa. Tuna nchi ambayo watu wanazalisha pamba. Unaenda Usukumani, pamba. Shinyanga pamba, Simiu pamba, Geita pamba. Tunauza pamba shilingi 1150 kwa kilo, inakwenda India. Wanaifunga kwenye kakaratasi, inarudi kwenye hospitali. Gramu 250 tunanunua 15,000. Tuna nchi hapa. Umeuza kilo nzima shilingi 1150. Kanarudi kwenye hospitali kakufutia vidonda, unanunua shilingi 10,000. Au gozi, unanunua shilingi 20,000. Alafu tunasema tuna viongozi hapa? Hatuna. Alafu wanataka tunyamaze. Haya ndio wanatutishia tunyamaze. Mimi na Lissu tumekataa kunyamaza. Yeye mnasema. Chama chetu kimekataa kunyamazisha. Sisi tumekataa kunyamaza. Niye Korogo mnasemaje? Niye mnasemaje? Korogo mnasemaje? Tunahitaji tubadilishe nchi hii. Mabadiliko duniani ni kwa ajili ya vijana na watu maskini. Azam hahitaji mabadiliko. Mohamed Dewji hahitaji mabadiliko kwa sababu atapewa mashamba yenu bure hapo na ataacha kuyalima. Lakini wewe unahitaji mabadiliko ili tufufue kilimo cha chai, upate kazi kwenye kiwanda cha chai. Wewe unahitaji mabadiliko ili tufufue mkonge, upate kazi kwenye kiwanda cha mkonge. Wewe unahitaji mabadiliko ili tufufue viwanda vya sabuni, upate kazi kwenye sabuni. Na tunahitaji uchaguzi huru na haki. Nisikilizeni Korogo, nisikilizeni. Tunahitaji sheria ambazo hata Chadema ikiingia madarakani, ikiwadanganya, muwe na uwezo wa kuipiga chini na kuweka chama kingine. Ndicho tunachotaka. Serikali hii Nairobi imechanganyikiwa. Jana nilikuwa nasoma ilani yao, wanasema wametenga mikopo ya vijana na kina mama kwa miaka 5. Wametoa mikopo ya shilingi bilioni 241. Kwa miaka mingapi? Eti mikopo nafuu. Halafu miaka 5 bilioni 200, 241 billion shillings. Kwa mwaka mmoja peke yake pesa iliyotumika kwa matumizi yasiyokuwa na tija, mwaka mmoja pekee bilioni 571. Kwa miaka 5 vijana wenu eti wamepewa bilioni 241. Mwaka mmoja matumizi ya hovyo bilioni 571. Tuna uongozi hapo shehe? Alafu wanakuja wanawaambieni, wanatuletea mambo ya dini, tubaguane kwa dini. Hoja ya dini inaingiaje? Hapa hoja ni maisha yetu. Awe Chuma, awe Ali, awe Heche, kama hawezi kusimamia maslahi ya nchi yetu, tunampiga chini, kwa sababu uchumi wetu ni muhimu kuliko kitu kingine. Tusikubali kubaguliwa na kutengwa makundi, divide and rule. Hapa hoja
moja tunamhoji rais kwa sababu ya maisha yetu. Tumekukabidhi maisha yetu ufanye tuishi vizuri, na ni nchi tajiri, nchi ya kwanza kwa kuwa na Tanzania peke yake duniani. Inakuwaje wazee wetu wanapewa tasafu katika nchi hii? Umaskini mkubwa, anapewa tasafu miezi mitatu, wanalimishwa mitaro na wanabebeshwa mawe kwenye nchi hii. Uongo kweli? Chadema tumesema hivi, mzee wangu, Chadema tumesema hivi, tukiingia madarakani kila mtu anastahili pension katika nchi. Kila mtu anahitaji bima ya afya. Nisikilizeni. Hawa askari wakifikisha miaka 60 wakistaafu, si wanalipwa pension? Mwalimu akifikisha miaka 60 si analipwa pension? Uongo kweli? Haya madarasa yamejengwa na walimu au mafundi? Mejenga fundi, si ndio? Chakula anachokula mwalimu amekilima yeye au amelima mkulima? Mwalimu akija hapa na bodaboda amejiendesha yeye, ameendeshwa na bodaboda. Huyu bodaboda anafanyaje? Anaijenga nchi, naye anatumikia taifa. Mwalimu fundi aliyejenga hapa naye analitumikia taifa, anajenga nchi hii. Uongo kweli? Mkulima anapolima naye anafanya nini? Kwa nini mtumishi wa serikali akifikisha miaka 60 apewe pension, mkulima aliyemlimia chakula yeye asipewe pension? Kwa nini? Tunasema kila mtu anastahili pension kwa sababu taifa hili tunalijenga wote. Taifa hili alijengwa na watumishi wa umma tu. Linajengwa na mchoma mkaa, linajengwa na mponda kokoto, linajengwa na askari, na linajengwa na mwalimu. Linajengwa na kila mtu. Mimi nimekuwa mbunge miaka 5, nimepewa milioni 272 ya ustafu. Huyo askari anafanya kazi miaka 25, anapewa milioni 30. Ni haki? Alafu huyu risasi ikipigwa hapa, sisi tutakimbia kuokoa maisha yetu kuelekea huku, yeye atakimbia anaifuata risasi ili atuokoe sisi. Wamekula kiapo cha kufa, wanatulinda sisi. Ndio maana mimi nimesimama hapa, nao wananyeshewa. Huu mkutano sio wao, wananyeshewa ili mimi niwe salama. Sasa hawa shida yetu na wao ni ndogo tu, kwamba CCM wanawatumia vibaya. Ni hapo tu tunatofautiana, lakini tunajua is a noble job, ni professional kabisa. Unakuta kabunge kaviti maalum kanalipwa mshahara milioni 18, posho kwa siku 600, ndio mshahara wa huyu bwana kwa mwezi. Hawa mabwana tangu 2015 walipewa posho 300, haijawahi kuongezeka mpaka leo. Alafu mbunge anakaa bungeni, badala ya kujadili hotuba ya wizara ya mambo ya ndani ambayo azungumze kuhusu maisha yao watu, azungumze kuhusu nyumba zao, azungumze kuhusu mishahara yao, mbunge anazungumza kuhusu eti mama ametukana. Wizara ya mambo ya ndani ya nchi, hotuba inageuka mama anatukana badala ya kujadili maslahi ya watu hao. Tuna nchi hapa? Hao ni wabunge wa kupeleka bungeni? Tuko kwenye matatizo, na matatizo haya yanatuhusu wote, kuanzia walimu, askari, mwananchi wa kawaida. Tanga umeumizwa zaidi kwa sababu hili eneo ni eneo ambalo lilipaswa kuwa eneo tajiri kuliko maeneo yote, kwa sababu ya nature ya bandari, ardhi mlionayo na viwanda mlivyokuwa navyo. Tutabadilisha hali hii. Tunahitaji kwanza tupate uchaguzi huru, haki, tushindane kwa haki. Sawa sawa ndugu zangu. Ndio maana tunasema no reforms, no election.